Baraza la wanawake huko Laikipia limekashifu tukio ambapo mwanamke mmoja mtu mzima alikeketwa katika eneo la Kandara huko Murang'a. Mwenyekiti wa baraza hilo Helen Kurutu amemtaka waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuhakikisha waliohusika wamekamatwa. Baraza hilo linasema kuwa matukio kama hayo yameripotiwa Laikipia, Murang'a na Kiambu. The Gema Women Council, together with other colleagues in church, human rights and advocacy groups, calls upon 1. Dr. Fred Matiang'i, Cabinet Secretary, Ministry of Interior and Coordination of National Government, to provide women with protection and ensure their personal rights are upheld, and rally the whole structure of national government administration and security systems to act and be seen to act on these vices. The Cabinet Secretary should also direct all village and county level Kenya Police Service personnel to provide security to our women and girls and apprehend the Murang'a criminals.